Machi 8 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya mwanamke duniani, ambayo hulenga kutambua michango mbalimbali ya wanawake katika sekta mbalimbali za kimaendeleo. Kikundi cha wanawake 100,000 wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekea siku hii ya wanawake duniani. Na katika pongezi hizo wametaja yale ambayo wao wanajivunia kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya. Mlezi wa kikundi hicho cha wanawake 100,000, mlezi wa mtandao huo wa wanawake 100,000, Bi Tano Seif Mwera, amezungumzia yale ambayo wao wamefanya wampongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari za jioni. Kuelekea siku ya wanawake duniani hapo kesho, sisi kama wanawake 100,000 tunachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais anafanya vitu vingi sana na vizuri, na hapa tutavitaja vichache, viko vingi. Tutaanza na sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais ameendelea kugharamia elimu bila ada, ambapo bajeti imeongezeka kutoka shilingi bilioni 312.5 mwaka 2020 hadi bilioni 796.38 mwaka 2024. Pia kumekuwa na ongezeko la idadi kubwa la wanafunzi ambao wanafaidika na programu hii ya elimu bila ada. Pia tunaona katika sekta ya elimu kuna uboreshaji mkubwa wa miundombinu, ujenzi wa shule za sekondari, shule ya msingi, ambapo tumeona Mheshimiwa Rais amejenga shule 26 katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa lengo la kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata elimu kwa ubora zaidi na kwa ufanisi. Kwa hiyo sisi kama wanawake 100,000 tunampongeza sana kwa jitihada hizi. Na pia kikubwa, Mheshimiwa Rais ameruhusu wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa shuleni kurudi tena na kuendelea na masomo. Hii kwetu ni kubwa sana. Kwa upande wetu wanawake tunampongeza sana. Pia Mheshimiwa Rais ameongeza jitihada katika elimu ya ufundi, ambapo tunaona kumefanyika ukarabati wa vyuo vingi vya ufundi nchini Tanzania na ujenzi wa vyuo vipya. Katika sekta ya afya pia tumeona huduma ya afya imeimarika kwa kiasi kikubwa. Kuna vituo vingi vipya vya afya ambavyo vimeongezeka. Kuna vituo vilikuwa 8,458 mwaka 2020, lakini kwa sasa tuna vituo 9,826, ambapo ni sawa na ongezeko la vituo 1,368. Kwa hiyo hili ni ongezeko kubwa. Pia kuna ongezeko la vifaa tiba pamoja na madawa katika hospitali zetu. Na pia wahudumu wa afya wameongezeka, wameajiriwa ili waweze kutoa huduma kwa ufanisi. Na matibabu ya kibingwa yamekuwa yakipatikana kwa bei nafuu ukilinganisha na siku za hapo nyuma. Kwa hiyo hizi ni jitihada zake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma nzuri. Lakini hivi karibuni pia tumeshuhudia Mheshimiwa Rais amepata tuzo ya Gates Foundation ambayo inaitwa Global Goalkeeper Award kwa kutambua mchango wake wa kuimarisha afya ya uzazi na kupunguza vifo vya mama na mtoto katika masuala mazima ya kujifungua. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana
kwa wananchi wa Tanzania na kwa upande wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia katika upande wa maji pia, miradi mingi imejengwa. Miradi inafikia 1335 kwa upande wa vijijini na miradi 298 kufikia mwaka huu 2024. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada zake. Kujengwa kwa miradi hii kupelekea upatikanaji mzuri wa maji kwa vijijini na mijini. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa dhamira ya dhati ya kumtua mama ndoo. Pia katika swala zima la miundombinu, wote tunaona kwamba kuna reli yetu ya SGR ambayo kwa sasa imeanza kazi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo tunaona sasa hivi usafiri wa kwenda Dodoma umekuwa rahisi ukilinganisha na hapo awali. Mtu alikuwa anatumia siku nzima kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, lakini sasa hivi mtu amechukua masaa mengi, ni masaa 4. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Na pia kumekuwa na uboreshaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam, Tanga pamoja na Mtwara. Kwa hiyo vitu vyote hivi vimerahisisha masuala mazima ya biashara na usafiri wa watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Na pia katika swala zima la kupambana na umaskini, Mheshimiwa Rais ameendelea kusimamia mradi wa TASAF na kuhakikisha kwamba pesa zinaendelea kuwepo na walengwa wote wananufaika. Mpaka kufikia sasa 2024, walengwa 1,357,996,500 wamenufaika na pesa za TASAF. Pia walengwa hao wamepewa ajira za muda, ambapo katika ajira hizo zimetumika shilingi bilioni 123.6. Kwa hiyo hii utaona kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais kuhakikisha Watanzania wanajikwamua kutoka katika umaskini. Mikopo ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo hivi karibuni tumeshuhudia halmashauri mbalimbali zikiendelea kutoa mikopo ambayo haina riba kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika upande wa kilimo pia tumeona kumekuwa na ongezeko kubwa na tija nyingi. Kumekuwa na ongezeko la vyama vya ushirika. Pia kumekuwa na ujenzi wa viwanda 18 vya kuchambua na kuchakata pamba. Pia kumekuwa na ongezeko la upatikanaji wa mbolea ukilinganisha hapo mwanzo na hivi sasa. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa mifugo pia kumekuwa na ongezeko la idadi ya ng'ombe wa maziwa kutoka milioni 1.2 mwaka 2020 mpaka milioni 1.4 mwaka 2024. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa uvuvi pia kumekuwa na ongezeko la mazao ya uvuvi ambayo yanauzwa nje na yameweza kuongeza thamani kutoka dola za Kimarekani milioni 813.5 mwaka 2020 hadi dola za Marekani milioni 935.3 mwaka 2024. Ni sawa na ongezeko la 5%. Ndugu mwandishi wa habari, katika swala zima la nishati kumekuwa na uendelezaji wa ukamilishaji wa mradi wa umeme wa Julius Nyerere Hydropower Project, ambayo mpaka sasa kuna mitambo 6 kati ya 9 ambayo imeanza kufanya kazi na umeme wa kilowatt 235 umeingizwa katika gridi ya taifa. Hii ndio maana tunaona sasa hivi umeme haukatiki kama ambavyo ilivyokuwa hapo mwanzo, na pia kuna ukamilikaji wa mitambo ya kusafirishia umeme ya Chalinze pamoja na Kinyerezi.
Kwa upande wa nishati pia tumefanikiwa kupeleka umeme vijijini kwa asilimia kubwa sana. Kuna vijiji ambavyo vimeshapata umeme mpaka sasa hivi, vijiji 12,278 kati ya vijiji 12,316, sawa na asilimia 99.67. Kwa hiyo haya pia ni mafanikio ya serikali hii ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukiangalia katika swala la utalii na maliasili, tunaona Mheshimiwa Rais mwenyewe alifanya sinema ambayo ilikuwa inaitwa The Royal Tour, ambayo imekuwa chachu kubwa katika kuongeza watalii nchini kwetu, na hii imezaa matunda, imetuongezea idadi ya watalii ambao wanakuja nchini. Hadi kufikia mwaka huu 2024 tumekuwa na ongezeko la watalii ambao wamefika milioni 19,24,240 mpaka Novemba 2024. Pia tumeona mapato katika sekta ya utalii yameongezeka. Pia kumekuwa na ongezeko la pato la taifa kutoka asilimia 4.8 mwaka 2020 hadi asilimia 5.1 mwaka 2024. Hii inaonyesha kwamba uchumi Tanzania umeimarika na mfumuko wa bei umeshuka, kwa hiyo watu wanaweza kufanya shughuli zao za kiuchumi na kujipatia kipato. Pia tumeona falsafa za 4R zimeweza pia kuimarisha utawala bora na kufanya nchi iendelee kuwa na amani na kila mtu kufanya shughuli zake, kuwa na maridhiano, kuwa na reforms na vitu vingine ambavyo vipo katika falsafa ya 4R.